Okay, kwa upande wa pia nyingi za leo, soko kidogo limekaa bado hazijaonyesha entry, lakini tukianza kwa upande wa Euro USD, sawa, kwenye chati ya 1 hour utaona trend imekaa kidogo, trend kidogo kama inaonekana hivi, trend imekaa vizuri, sawa, na kwa vile inaonekana na pia key level zimeonekana vizuri, structure imeonekana vizuri. Tunachokisubiria hapa kwenye Euro USD ni kurudi kuja kutesti key level nyingine, sawa eh? Maana hapa imelifika chini tayari, imeanza kurudi juu. Huwezi kuingia hapa chini ukasema una seli kwanza, bado sawa eh? Angalau kama unataka kuseli hapo, inatakiwa ifanye vitu viwili. Kitu cha kwanza, ivunje hii key level ya mwisho, irudi kutesti ndio useli hapa. Hiyo ni option ya kwanza kwenye Euro USD siku ya leo. Option ya pili, usubiri ivunje key level ije kuitesti, ipande mpaka kwenye hii key level hapa ambayo ndo kubwa. Sawa? Hapa ndo pana key level kubwa. Ipande mpaka hapo. Ikifika hapo, ikikuchorea pattern hapa ya kuseli, ndio uingie useli. Sawa? Hizo ndo option mbili za siku ya leo. Lakini usifosi kuingia kwa soko lilipo sasa hivi, kwa sababu limekaa vibaya, soko halijakaa vizuri. Kwenye tukiwa specific kabisa kwenye namba, sehemu ya kuseli, unatakiwa useli kwenye 1.08200. Sawa, hiyo ndio sehemu ya wewe kuseli, na take profit yako itakuwa kwenye 1.60 saa 1.066. Hiyo ndio itakuwa take profit ya mwisho. Unaweza ukachukua take profit hapo katikati kama unataka, sawa. Lakini angalizo, usiingie sasa hivi, subiri ikae vizuri kwenye line. Bado haijakaa vizuri kwenye line, subiri irudi kutest hizo key level ni kuonyesha. Ikirudi paka hapa kwenye 1.08200, hapo sasa utaweka point yako, utaingia kwenye kuseli. Utasubiri pakuchoreka pattern kidogo, usiingie bila pattern, utaingia kwenye kuseli na utaseli paka kwenye 1.06600. Ukiamua kutoka hapo katikati ni wewe, lakini usisahau kusogeza stop loss kila chati inavyozidi kushuka chini. Kwa hiyo ni kipande ambacho kina pipsi nyingi kidogo, kwa hiyo inaweza kukupa profit ambayo ni nzuri na profit ambayo inaeleweka. Hiyo ndio option ya pili. Kwa hiyo usisahau, kuna option ya kwanza ambayo itatakiwa kuvunja hii ya chini irudi kutesti ndio useli, lakini kuna option ya pili ambayo ndio kubwa zaidi, ndio hii ambayo nimekuambia itapanda mpaka kuja kwenye hii key level hapa, alafu ndio ishuke. Key level yenyewe hiyo ndio hiyo nimekuandikia hapa 1.08200, na utaseli mpaka kwenye 1.066. Kwa sasa hivi usiingie sokoni, kwa subiri iende kwenye key level vizuri, structure market ikae vizuri, ndio wewe uweze kuingia sokoni, utaweza kutengeneza profit yako vizuri. Kwa hiyo ilikuwa kwenye upande wa Euro USD siku ya leo.